Chama cha Mapinduzi tunaridhishwa na uendeshaji wenu wa halmashauri. Mjipigie makofi kwa kweli. Mheshimiwa Mwenyekiti, nina mambo mawili kwenye baraza lako hili. Jambo la kwanza, pamoja mmekuwa na mijadala mirefu ambayo na sisi tumekuwa tukifuatilia, maana yote mnayojadili hapa ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Lakini katika hilo mnaongoza baraza lenu kwa kanuni, taratibu na sheria. Lakini hapo maelekezo na maelezo ya viongozi wetu yanapaswa pia yazingatiwe kwa maslahi ya wananchi wa mji wetu wa Songea. Kwa niombe niungane na baraza lako, lakini naomba kwa niaba ya chama niendelee kukazia maelekezo ya viongozi wetu wa kitaifa, viongozi wetu wa mkoa, kwamba zipo changamoto ambazo huenda nyuma hazikuwepo, sasa zipo kulingana na mji unakuwa. Niombe maelekezo hayo muyapokee, kwa kuwa ilani inayotekelezwa ni ya Chama cha Mapinduzi, na sisi ndio tulipita majukwaani kuomba wananchi watuchague. Tutaboresha huduma na tutasogeza huduma karibu kwa wananchi. Kwa hiyo maelekezo hasa aliyotoa na wajumbe wa kamati kuu, alipita Mama Chatanda pale Lisaboni akatoa maelekezo. Juzi alipita mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi akatoa maelekezo, na wewe na baraza lako mlikuwepo mkasema mmeyapokea, na sisi kama chama tunaomba yatekelezwe. Kanuni na sheria mnazitunganyie, lakini maelekezo lazima muyapokee, kwa kuwa nyinyi ni serikali ya Chama cha Mapinduzi. Nina imani hilo litatekelezwa. Lakini jambo la pili, ni waombe waheshimiwa madiwani muendelee kuwa sauti ya wananchi wetu, maana nyinyi ndio mmepewa dhamana ya kuwasemea wananchi. Kwa hiyo muendelee kuwa sauti ya wananchi, mkishirikiana na wataalamu kupunguza changamoto na kutatua kero ambazo ziko katika maeneo yenu. Tusisubiri mpaka viongozi wa kitaifa au wa mkoa waje ndio wakatatue, na nyinyi waheshimiwa madiwani mpo. Muendelee kuwa sauti ya wananchi mkishirikiana na wataalamu. Jambo la mwisho, Mheshimiwa Mstahiki Meya na mwenyekiti wa kikao hiki, ni waombe wataalamu, wakuu wa idara na vitengo, simamieni ipasavyo kwenye maeneo yenu. Tunaomba huduma kwa wananchi ziboreshwe na wazipate kwa wakati. Sisi kama chama tunayesimamia serikali tunapokea changamoto nyingi sana kupitia ofisi zenu, kwenye maeneo ya afya, kwenye maeneo ya elimu. Tunaomba kila mmoja asimame sawasawa kwenye idara na kitengo chake. Kwa sasa hatuhitaji siasa, ni muda wa kufanya kazi. Tunahitaji kauli nzuri kwa mnaowahudumia kwenye maofisi yenu. Tunapokea changamoto kwenye afya, watu wanajibiwa tu, mtu anajibu anavyoweza kujibu, wataalamu. Kwa hiyo ni waombe wakuu wa idara, nyinyi mnaosimamia kwenye idara zenu na vitengo, basi huduma ziboreshwe kwa wananchi wetu na wazipate kwa wakati, kwa kuzingatia kazi na utu.